Baba wetu Askofu Bishop Langat, viongozi wote wa kanisa, assistant bishop wetu, viongozi wale wengine wote, CS, governor, waheshimiwa wote, ndugu wa Kristo, watu wa Jebango, hamjambo. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi hii ya kipekee. Tufike hapa siku ya leo katika sherehe hii ya muhimu ya kufunguliwa rasmi kwa kanisa la Jebango AGC. Kwa waumini na viongozi wa kanisa hii, nimefika hapa kulete pongezi zetu na shukrani kwa Mungu. Pongezi nyingi, mmejenga kanisa nzuri, na nataka niwashukuru wale wote walioshiriki katika kujenga kanisa hii. Pongezi, na Mungu awabariki sana. Vile askofu amesema, tumekuja hapa kama Wakristo na tumekubaliana ya kwamba kanisa, mahali patakatifu, madhabahu, tutayaheshimu, na mambo yale mengine mengi ya uongozi wa kisiasa tutafanya nje ya kanisa. Ndio tuweke heshima kwa kanisa vile inavyopaswa. Nataka nishukuru kanisa. Nataka nishukuru Wakristo, viongozi wa dini katika taifa letu la Kenya wote, kwa kuombea taifa letu la Kenya na kutuombea sisi tulio na nafasi ya uongozi katika taifa letu. Nchi hii imejengwa katika msingi thabiti wa kumheshimu Mungu, na kama taifa, sisi ni taifa linalomcha Mungu. Hiyo foundation, the foundation we have as a nation of a country that is founded on God, foundation of a God-fearing nation. And in our constitution, we offer to God of all creation because we are founded as a God-fearing nation. And therefore, I want to thank our church leaders, our religious community in Kenya, for praying for this great nation. And that is why Kenya is indeed a great nation. I want to urge all of us as a people to continue to pray for our nation, to pray for the unity of our nation, to pray for the progress, stability of our great nation, and to pray that Kenya shall continue to make strides in being a greater nation as we journey towards the future. Nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha niungane na nyinyi katika sherehe hii na marafiki hawa wote. Mumefanya sehemu kubwa, na sisi tumekuja kubariki hiyo kazi yote na kuwashukuru na kuwapongeza. Vile tumefika hapa leo,
Nataka niwaeleze nyote kwa sababu najua tuko na historia ya Wakenya kuungana katika kujenga madhabahu, kanisani na sehemu zingine zote za maombi. Tumeshakubaliana sasa kama taifa ya kwamba hiyo kazi ya kujenga kanisa na sehemu zingine zote za maombi itaendelea mbele kwa taratibu mpya. Saa hizi kule bungeni tuko na sheria mpya ambayo itatupatia mwongozo wa kujenga na kushiriki katika ujenzi wa madhabahu, makanisa, misikiti na yale mengine sehemu zote ambazo tunatumia kwa maombi kwa njia na taratibu ambayo itaambatana na sheria ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nataka niwaeleze wote ya kwamba kazi ya ujenzi wa kanisa la Mungu litaendelea. Kazi ya ujenzi wa sehemu ya maombi itaendelea. Na wananchi wote watashirikishwa, watajumuishwa katika kazi hiyo. Ile itabadilika tu ni taratibu ya vile itakavyofanyika. Na tumesema wale ambao ni viongozi wa serikali na wale ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, kutakuwa na mpango mbadala, hawatashiriki moja kwa moja katika maharambe na zile vitu zingine kwa sababu ilifika kiwango ilikuwa inatumika njia ambayo haikuwa nzuri. So I just want to assure the religious community in Kenya that we shall continue to build places of worship. We shall continue to support the construction of places of worship in Kenya. But we will do it in a different way, and that is why we have legislation that is going to guide and that is going to make it transparent and accountable for us to participate in making sure that this nation continues to be a God-fearing nation, and we participate in making sure that we support the Word of God in every way, including in places of worship. So nasema asante sana kwa kazi hiyo ambayo tutafanya tukiwa pamoja. Sheria itakapotengenezwa, wote watajumuika, iko public participation, watu watakuja kuona, kutoa maoni, ndio tujue sote kama Wakenya vile tutafanya kazi hiyo kwa taratibu, kwa njia inayomheshimu Mungu na kwa njia ambayo inapatia utukufu neno la Mungu, sio watu binafsi. That is how we're going to do it going forward. Nataka vile vile niwashukuru kwa kuombea taifa letu na kwa kuniombea mimi kama rais wa nchi. Nataka niwahakikishie ya kwamba kazi mlionipa ya kuongoza na kuendesha serikali ya Kenya nitafanya kwa bidii na kujitolea. Kazi hiyo inaendelea kwa kasi. Mambo ya masomo ya watoto wetu inaendelea. Walimu wapya tumewaajiri. Wale wa JSS tutawaweka katika permanent and pensionable. Mambo ya funding model mpya tumeongeza pesa. Kilimo tunaisimamia vizuri. Wakulima wengi leo wako na mbolea ya bei nafuu. Tumezalisha chakula kingi. Wakulima wa chai watapata bonus kubwa mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Wakulima wa kahawa watapata mapato ya juu mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Mambo ya maziwa,
bei imeongezeka kwa miaka miwili kutoka shilingi 35 mpaka shilingi 50. Kazi hiyo yote, kwa sababu ya maombi yenu, kazi hiyo inaendelea kwa bidii. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Bomet hapa, tukiungana na wabunge wenu, gavana wetu hapa, kazi ya hapa Bomet ya mambo ya market, tunajenga soko mpya 7 hapa Bomet County. Na tayari imeanza, contractors wako hapa. Tumeanza pia mambo ya affordable housing. Section imeanza kule Chepalungu. Sehemu zingine zinatengenezwa. Tutajenga nyumba 3,500 hapa Bomet katika awamu ya kwanza, kwa sababu tunataka kupunguza ile shamba ambayo inakatwa katwa ambayo ingetumika kwa kilimo. Saa hizi inatumika kwa mambo ya makazi. Tuweze consolidate our housing program so that we can free more land for agricultural productivity and food production. Nataka vile vile niwaeleze ya kwamba ile mpango ya last mile connectivity ya stima, huyu Davis ambaye alikuwa waziri wetu wa kawi hapo nyuma alikuwa amepanga vizuri. Hapa Bomet tuko na karibu bilioni 1 ya kuunganisha watu 15,000 wapya. Na tayari hiyo program inaendelea katika kila constituency. Na contractors tayari wako hapa kuendesha hiyo kazi. Nataka pia niwahakikishie ya kwamba nilikuwa China karibu miezi chache iliyopita, na tumeongea na marafiki, na sasa program yetu ya Boston Dam tumepata pesa ya kujenga. Na hiyo Boston Dam itatupatia maji karibu nusu ya Bomet County. So we have concluded the program. We now have the funding to develop that dam that is going to support water in this county and many other programs that we are working with you. Nimesema haya yote ili nimuulize askofu na viongozi wote wa kanisa na wa Kristo watuombee ili kazi hii yote tunayofanya iweze kukamilika, iweze kufaulu kwa manufaa ya watu wa Kenya, watu wa Bomet na sote. Hiyo program nimesema inaendelea katika kila sehemu ya Kenya. Mwisho, mimi nataka ni washukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Najua watu wengi sijafika hapa hivi karibuni. Naona watu wengi kule nje wananyosha jaribu kuni. Nafikiri nitasimama hapo nje tusalimiane kidogo. Naona watu wengi wanajaribu kutazama kwa mbali. Lakini mimi nataka ni waombe sisi wote kama wananchi wa Kenya, tusikubali, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya demokrasia na ni nchi ya amani na ni nchi ya heshima. Na waomba wa Kenya, ili tusikubali Kenya badala ya kuwa nchi ya demokrasia iwe nchi ya udikteta wa fujo na kuharibu mali na kupoteza maisha. We must never as a country agree to replace our democracy with a dictatorship and tyranny of faceless anonymous people who want to use violence, destruction of property, and loss of life in place of our democracy. We must guard the peace and stability of our nation and the democracy of our country so that
it is not undermined and it is not sabotaged by anonymous, faceless, formless, sponsored people who want to use violence and anarchy and mayhem to control our nation. I must say this, that as a government, we are going to be firm, we are going to be determined to protect this country from the tyranny of violence, mayhem, and anarchy. We are going to protect life and property. I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward. They must not remain anonymous. They must not remain formless or faceless. They must step forward and tell us, beyond anarchy and destruction and violence and mayhem, what are their alternative plans for Kenya? I challenge them, the shadowy people, the faceless people, I challenge them to step forward and tell us if they have any alternative ideas for taking Kenya forward. We are a democracy. We are very proud of our democracy, and we cannot surrender our democracy. To faceless, formless, anonymous anarchists who want to use violence, loss of life, destruction of property to destroy our country. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report, and there will be nowhere to report from. So we must all act responsibly. So mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutupokea hapa Bomet. Kazi ile iko mbele yetu, tutahakikisha kwamba tumeisukuma vizuri. Na nashukuru wabunge wenu wote, ni watu wako na ushirika mkubwa na mimi. Tumepanga haya mambo yote nimetangaza, ya barabara, ya stima, ya nini, ndio wamenisaidia kule bunge kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote inasonga mbele. Nataka niwapongeze, wakati walipiga yes, I want to confirm to you that these good people are great leaders, because we want to change our nation and we want to change it together. So tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja, na Kenya itasonga mbele pamoja. Nataka nishukuru county government ya hapa, tunafanya kazi kwa karibu na wao. Tayari program yetu ya universal health coverage, tunashirikiana na Governor Parchok. Kuna community health promoters ambao
wamekuwa identified na serikali ya county, karibu 1,900 plus a few. Tayari wameanzisha hiyo kazi kule chini. Saa hizi tunaendelea kusajili watu wote wa Kenya katika program ya universal health coverage, hasa katika program ya SHIF, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa tukisonga mbele. Nataka niwaeleze ya kwamba program ya Linda Mama tumeipanga vizuri katika Social Health Insurance Fund, na tumeongeza maradufu ile malipo mama akienda. We have enhanced that program. Tumeongeza ile faida itapatikana kwa kina mama. Mahali kina mama walikuwa wanapata shilingi 4,000, sasa tumefikisha 10,000, kuhakikisha ya kwamba mama anafaidika wakati wanaenda kupata watoto. Na kazi ile ingine yote tumeshaipangia vizuri na mtaelezwa wakati tunasonga mbele. Kwa hivyo, kwa Wakenya wote, nataka niwasihi na niwaombe tushirikiane, tuweke umoja, tujenge taifa. Taifa la Kenya litajengwa na sisi wote tukiungana. Na nawashukuru wote ambao wamekubali tushirikiane tuweze kwenda mbele pamoja, na Mungu atajalia na nchi ya Kenya itakuwa ni nchi bora ambayo sisi wote tutajivunia kuwa wananchi wa taifa hii. Kwa watu wa Bomet, tena asante sana kwa kunipatia marafiki na viongozi ambao tunafanya kazi na wao. Wabunge wenu akiwemo Davis Chirchir ambaye sasa atakuwa waziri wetu kwa mapenzi ya Mungu, mambo ya barabara na transport, na wale wengine wote pia tutawaunganisha ndio tuweze tembeza Kenya mbele kwa kasi na tuweze kufacilitate the transformation of our country. Kwa hivyo Wakristo, muzidi na kutuombea, na watakia baraka ya Mungu, na mimi pia nawaombea katika majukumu zenu nyumbani. Mtusaidie kulea watoto wetu ili tuwe na taifa ambayo iko na leo, kesho na siku za uzoni. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you.